Welcome to my YouTube channel. A big thank you for your support. I know everybody knows Gen Z by the name Ezekiel Akiama. Ezekiel Akiama miongoni mwa Gen Z ambao walikuwa na ujasiri sana na wakaamua kuingia Ikulu. Kipindi hicho Gen Z wengi waliuawa, lakini yeye akafaulu kutorokea, akajificha mafichoni kwa miaka zaidi ya mitatu, kisha baadaye akarudi. Na hivi karibuni kulitokea na maandamano tena ya Gen Z ambao walikuwa wanakumbuka Gen Z wenzao ambao walikuwa wameaga dunia, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Ezekiel Akiama aliweza kukamatwa na polisi kipindi hicho. Ilikuwa Juni tarehe 25. Jamaa akakamatwa. Ni kitu ambacho kinahuzunisha sana, kwa sababu wengine tunajiuliza ya kwamba iwapo angekuwa amejificha namna ambavyo alikuwa amejificha, basi angekamatwa, kwa sababu angesubiria hii rejimu ya Rais Ruto ishe ndio atokee. Na ripoti zinaonyesha kuwa Ezekiel Akiama alikamatwa jijini Nairobi tarehe 25 Juni mwaka 2026 wakati wa maandamano ya kuadhimisha miaka miwili tangu maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Inadaiwa kuwa alikamatwa pamoja na waandamanaji wengine na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Nairobi Central. Kufikia wakati wa ripoti hizo, mamlaka hazikuwa zimethibitisha rasmi mashtaka aliyokuwa anakabiliwa nayo. Akiama alipata umaarufu mkubwa baada ya video yake kusambaa mtandaoni akionekana ndani ya bunge wakati wa maandamano ya mwaka 2024, ambapo alihutubia kiti cha spika kwa maneno Mr. Speaker Sir. Pia aliwahi kusema kuwa aliishi mafichoni kwa muda mrefu kutokana na hofu ya kukamatwa kwa sababu ya ushiriki wake katika matukio hayo. Hivyo jamaa aliweza kukamatwa tarehe 25 wakati Gen Z walikuwa wanaadhimisha kulingana na watu ambao walikuwa wameuawa kipindi kile ambacho waliandamana. Pia tukiangalia kwenye makala mengine, Ezekiel Akiama maarufu kama Mr. Speaker Sir ameripotiwa kukamatwa tena. Kwa hivyo ni kitu cha uhakika ambacho ni kweli amekamatwa, ndio maana najaribu kukupatia hakikisho na si kubahatisha. Ezekiel Akiama maarufu kama Mr. Speaker Sir ameripotiwa kukamatwa tena na maafisa wa DCI muda mfupi baada ya kuachiliwa kwa dhamana kutoka mahakamani, ambapo walikuwa wamefikisha pamoja na waandamanaji wengine waliokamatwa wakati wa maandamano ya jana. Akiama alipata umaarufu mwaka 2024 baada ya kuingia ndani ya bunge wakati wa maandamano ya Gen Z na kujirekodi akisema Mr. Speaker Sir, I am here to address you, kauli iliyompatia jina la utani Mr. Speaker Sir. Baada ya tukio hilo, Akiama alienda mafichoni kwa takriban miaka miwili kabla ya kujitokeza hadharani mapema mwaka huu. Wengi wanadai huenda masaibu yake ya sasa yanahusishwa na tukio hilo, ingawa hakuna taarifa rasmi zinazothibitisha uhusiano wakati ya kukamatwa kwake na matukio ya mwaka 2024. Na hiyo tu ambayo nimekuandalia kwa sasa. Langu jina lasalia kwa Maskini Msoma, kisha kwamba na subscribe kwenye channel hii ili upate uondo kamili kila kukija. Nakutakia kila la heri.